Naitwa Steven Ngugi Kamau, na ninatoka Banana Hill. Views vyangu kuhusu manyumba, ninataka kuwe na serikali ichunguze, ikuwe na watu wa kuchunguza watu wale wanaotaka kupanga nyumba. Manake kama kwa mfano ninatoka sehemu kama Ruaka, tulisema hatuwezi kuchukua pesa ya kila mtu ambaye anakuja. Wengine wanakuja wakiwa kwa mfano ni wanakona origin ya Kisomalia, origin ya Kiarabu, ama kwa wale watu sio kuwachukia, lakini tunaona wana itikadi, wana belief zingine kali sana. Kwa hivyo tunawaogopa. Si vizuri pia kuwaogopa, manake wengine ni raia wazuri, lakini tukasema wale watu ambaye wanaweza kuwachunguza na waone ni watu wazuri, wawakubalishe wakae kabla sisi. It's not a horrible policy. In fact, it's good the way. It would be a better security maneuver, so that has to curb insecurity and all of that. But it must be a policy that will be followed to the letter. Okay, will you be willing to maybe tell your landlord where you stay, where you come from? Okay, some of the things are classified information, but for the help of seeing through that the policy is going to be affected, I might not mind sharing some information. But you know, there are classified information that I am the only one who can. I think hiyo ni nisi haiko poa hiyo. Juu unajua hii Nairobi watu ni kushift. Nitaka hapa for 1 month, labda next month tena nihame. Hivyo. Alafu ati hiyo upande wa landlord akuwa anajua kila mtu. Suppose kuna watu waliingia Kenya kitambo. Na waliingia na sasa hivi washa fake information. Tafanya nini? Okay, according to you, do you think it's going to be effective? Sidhani. So according to you, unaonaje itafaulu ama itafaulu? Haitafaulu. Mtu akikupea fake information, utaanza utafuatilia, utajua. Okay, in my personal view, itawork. Kwa sababu ukiangalia in our current security, tumekuwa na insecurity mingi sana. Kaa hiyo ya uko hivyo, tulisikia ma terrorist walikuwa kwa nyumba. Na hiyo nyumba kama watu wangekuwa wamejuana kama ma neighbors, hakungekuwa na nini, hakungekuwa na hiyo siji litokea. Sasa ukiwa kama neighbor wako unamjua, then neighbor wako landlord wako uko na details za neighbor wako, itakuwa ngumu sana ukuwe na mtu mwenye au mjui. Na huyo mtu kikuwa mjui, then authority lazima itakuwa imechajwa ni nani, ametoka wapi na amekuja hapa kufanya nini na intention zake ni nini. Okay, on my side I think it will help, as in to reduce the crime, and also it will bring security in our country, because we have been experiencing a lot of crimes in our country.